Leo nimekutana na rafiki yangu wa shule. Mm-hmm. So kutana naye, nilikuwa nakutana naye Taj Mall. Mm-hmm. Imagine direction amenipea. Sasa anaanza kuniambia anaona Embassava. Stage Embassava ni more than 6-10. Na ziko scattered. Ni kama kisi alipotea Nairobi. Ni kisi. Yeah. Is it a direction? Ah, yeah. Even though Butros, aka Uyosfeti, sifai kupoint na kisu, okay, so nafaa kupoint hivi basi. Butros, aka Butros, even though niliona nakata kitungu. Cut Travis. Hivi. Hmm. Alikata hivi. Ikiona maganda. Alikata hivyo, sawa. Atoi maganda. Hivyo, sawa. Hmm. Then, sasa anaza kutoa hivi. Unaona venye kibuzu mini? Hmm. Unaona venye kili, moja hapa kuna line. Hmm. So alikuwa natoa hivyo. Ah. Oh, alao ni kwa hivyo. Aya, then, akitoa hivyo, hivi, anaza kukata. Anaanza kukata hivi. Ikiwa na maganda. Maganda ndo anakata hata no. Siya. Walai. Sasa, imagine, nilimaliza kupika ugali. Sawa. Maji inachemka ya maji ya ugali. Acha kupoint. Oh, sawa. Siweke kisu chini. Maji ya ugali inachemka. Maji ya ugali inachemka. Nikapika ugali. Umse bado, ajakata. Ndo sisi namaliza nusu moja. Ya hivyo tu. So anatoa, anakata. Anakata hivyo. Na hizi hizo pia. Hizi unakatanga hivyo? Unakulanga ngozi kwetu. Huyu hatuwezi kubali apike. Linda, Chris, niko na surprise. Actually nilale ni chini. Pale ni chini hapo. Fungua macho. Fungua tu macho. Iangalie. Ni supu lakini staki umbo. Ah? Okay, ishike basi. Mimi naogopa. Kuja uishike. Ameanguka wewe. Oh, haina manyoya kaya kwa kastaki. Nishika wapi nishike sura. Ni supu lakini akispe. Wow, finally. Iko hapa. Yes, iko. Imekutia. Je, kitu tumepanga kutoka lini? Siku ya Dudu. Ya grasshopper. Yeah. Kwenye nyoka. Kwenye nyoka na kwa. Nyoka tatoa. Nyoka sio. Kuna watu wa obede. Check. No, relax. Kama kuna msio akanajua msio ako na nyoka around ama wanyama fanyifanyi. Ni DM. Tuta organize hiyo. Sawa. Hizo dogi ziko on sale. So kwa anyone mwenye anataka kubuy, ahale at me. Sawa. Another one. Another one. Unaisema ni kama kuna kitu nataka kuna vile unataka is sound lakini haiso. Another one. Alisema bye bye. Hai the monkey. Another one. Hakuna another one. Another one. Oh, you got beaches? My beaches got beaches. Ooh, oh, your beaches got beaches.